이런 거 할렐루야! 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 가리고 와 보세요. 미차 인기야 ikiwa umefika pale useme amen. Amen.
Samueli wa kwanza sura ya 30 kuanzia mstari wa kwanza, kama uko pale sema amen. Tutasoma wote kama tumesimama, kama tumesimama. Ni vizuri kuheshimu neno la Mungu, naye Mungu atakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wenye wako nje, maasha kazi yenu imeisha nje, ingia ndani. Maana sasa hivi ni wakati ambapo tuko kwa biashara serious. Everybody outside there, I want you to come in Jesus' name. Itasoma. And it came to pass when David and his men were come to Siglah on the third day, that the Amalekites invaded the south and Siglah and smitten Siglah and burned it with fire. Verse 2. And they had taken women captives that were therein. They slew not any that great or small, but carried them away and went on their way. So David and his men came to the city, and behold, it was burned with fire, and their wives and their sons and their daughters were taken captives. Then David and the people that were with him lifted up their voice and wept until they had no power to weep. And David's two wives were taken captives, Ahinoam the Jezreelite and Abigail, the wife of Nabal, the Carmelite. And David was greatly distressed for the people's part of stoning him, because the soul of the people was great, every man for his sons and for his daughters. But David encouraged himself in the Lord his God. And David said to Abiathar the priest, Ahimelech, son, I pray thee, bring me hither the ephod. And Abiathar brought thither the ephod to David. And David inquired of the Lord, saying, shall I pursue this troop? Shall I overtake them? And he answered him, pursue, for thou shalt surely overtake them, and without fail recover all. Say amen. Amen. Pursue, you shall overtake them, and recover all. Say amen. Amen. The message of today is overtaking. Hallelujah. Amen. Father, in the name of Jesus Christ, I thank you and I bless you for the word the Lord have read. I pray as we're going to share it, let it have a meaning in our lives. In Jesus' name we do pray and we do believe. Amen. Say amen. Amen. Funga Biblia yako na uketi vizuri katika jina la Yesu. Wale uko mbali sana, nataka sasa chukua na viti mapema kwa sababu ya kamera. Utakwenda msiende 24/7. Hallelujah. Hallelujah. Is somebody in the house? Is somebody in the house? Is somebody in the house? In the name. Is this like Kupale? I promote you in Jesus' name. There's a seat here. Today, here, you sit here like you are a bishop today in Jesus' name. Here, here, yo. Here, here, yo. Here. Here, my coffee. And I'm about a promotion in Jesus' name. Hallelujah. Na akawa ameenda katika nchi ya Filisti. Mfalme ambaye alikaribisha alikuwa anaitwa mfalme Kishi. Siku moja wa Filisti wakawa wanapanga njama ya kwenda kuvamia kwa Israeli. Biblia inasema ya kwamba komanda walipoanza kupanga vita, wakasema ya kwamba tunajua Daudi, licha ya kwamba ako miongoni mwetu, tusisahau yeye ni aliyeua Goliathi. Hello? Are you there? Tusisahau, licha amekimbia Sauli, tunaweza kwenda kwenye vita
Hallelujah. Hallelujah. Maisha ya Daudi akiwa jangwani, Sigla, ilikuwa ni maisha ya hand to mouth. Vile baadhi wa wetu tunaishi maisha ya hand to mouth. Uende mahali, ufanye kibarua, ufue nguo, ndio kuli. Ya kesho, hujui. Daudi alipitia maisha kama haya. Wakati alikuwa amefukuzwa, akikimbia uso wa Sauli, Biblia inasema alipewa kambi mahali palipo palipo Sigla. Kwa hiyo alikuwa anatoka pale na jeshi lake wanaenda wanapigana, wakishinda wanakuja kwa Kishi. Kile Kishi anajisikia ndio anawapatia. Kama hajisikii wanaacha. Bwana Yesu asifiwe. Shida ikatokea. Maana wakati walisema wanaenda vita, Daudi alifurahi. Because ni katika vita, Daudi alikuwa anapata mshahara wake. Lakini hiyo siku wakamwambia kwa wengi, makosa hakuna. Pia nataka nikwambia leo, kuna wakati utafika mahali utakataliwa hata kama hauna makosa. But it is for your own. And you need to go to another level. Because the anointing that you're operating in, Yakoba, Nishakoba, have a stable job. Nishakoba, you don't have money. But they cannot withstand your anointing. Because your anointing is bringing greater faith. When they look at you, they see success. But when you look at yourself, sometimes you don't fit here. Why is it you? Why is it you? David is your friend. Yes. Tumepatia Sigla. Yes. Leo hatuendi na Daudi kwenye vita. Mpendo, wakati mwingine unaweza kuwa na maazimio mazuri. Na uwe jobs. Hello. Kazini wambele, your job is over. Don't cry. I want to tell you. Daudi akakuja kwa mfalme Akishi. Mfalme Akishi akamwambia Daudi, I'm very sorry. You are my friend. But the generals have refused. Daudi akamuuliza, nimekosa nini? Kisha akamwambia, Pastor Yoro, hakuna kitu nimekosa. Whenever I see you, I see God. Bwana Yesu asifiwe. But today they are saying no. For me, I have no power. Yes, you are my friend. Ndio wewe ndio rafiki yangu, lakini unakataa. So Daudi, jipange. Wapendwa, wakati mwingine kuna vitu hutokea, Mungu kuweza kuinua watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akatoka. Siku tatu hawajakula. Wanarudi mahali ambapo wamepiga kambi. Biblia inasema kile waliona. Kile waliona ni jivu. Mahema yote chini moto. Familia yote imekwenda. Walikuwa wanaume zaidi ya 600. Imagine familia ya watu 600, these are men, strong men with their wives and their children. And they are not there. And here they are soldiers. Coming from somewhere they are in chest. No money, no food. And here they come and fight where they come as we bound. In this situation they were in, the Bible says, they cry. Pedro, come out of here. Because he could hear. Tears are good. Hello? Hello? Most of the time we cry. Because our people are dead. You can cry! Cry is medicine! Kilio dawa. Wakati uko stressed, badala ya kusherehe, enda kwa kona hii. Toa yote yaliyo ndani ya moyo. When you come back to yourself, God will give you direction. Pursue, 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 overtake and recover. Hallelujah. The Bible says, 600 men wailed, they cried uncontrollably. Western people know when they talk about professional mourners. And they know how to wait. In Nigeria, they dance with a coffin. They go like this, like this, like this, they throw on the other side. They dance, like, those are professional mourners. And let me tell you one thing. In Nigeria, what they do, they don't just mourn with ordinary things. They wear good suits, and the vehicle they use here, guys, when a junior in the harbor. Professional mourners. We mourn for the dead, but they will never come back. Why?
We remember what they used to do to us. That's why we mourn. Even if we mourn, they'll never come back. Only the tears of Jesus Christ when he mourned Lazarus. When he mourned Lazarus, he said, Lazarus, wake up. That's why the Bible says, and Jesus wept. What is as if you come and yes, when you hear, whatever you hear. You know, we have this motion of when we were growing up, we were used to talk, to be told, men don't cry. And that's why men die in distress. Hello? Am I telling you something? Am I telling you something? Yeah. Okay, calm down your stress. Calm down your stress up. Cry. Here. Yeah. Enda wambie nani, Jehova, mahali nimepitilia unisamehe. Bwana Yesu asifiwe. This man, the Bible says, they cry until they have no strength anymore to cry. Yani mimi nafika mahali nafanya tu. Makamasi inaisha. Machozi inaisha. Sweat inaisha. Yani the Bible says this man cried until there was no more strength to cry. Pale kulia mpendwa, kitu alifikiria. Si yule jamani alifanya jemedari. Tumufuate. Na mabibi zetu hapo, let us get stones, stone him. Wapendwa, ndugu zetu wa roho hawajaanza kutupa mawe leo. Mawe ilianza kitambo kwa Biblia. What is as if you? So my brothers, the Lord, you're keeping the Bible alive. Hallelujah. I don't mean to be here. I know how to sleep. I just sleep. So why was I here when they came to hear about the chat? So now let's know who came on to put up for the shop people who went. And these guys were very big. So what we decided, we say now, because we are here, we shall use David's time. How I said, I see my to our wish. So we went for the streets. Yeah, the other side. When I did, I was scared. But yeah, I was scared of the fear. How we know it? So the work is just like this. That. Shoot. Let me tell you. He didn't even choose it, but God was saying what? Was saying, please, we want peace. As you know, we have wrong today. Mungivaya makosa mutuguze tu. Physical atuna, but upstairs was not. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wakafikiria sasa kumtandika Daudi. Na walipokuwa wanawaza, Biblia inasema Daudi alitia moyo ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. When this goes on, we need to encourage ourselves in the Lord. Wacha tukolea watu wakutie moyo. Atunajua ndugu inakwanga na unajua. Unajua dada inakwanga na mambo yote. Hakuna siku Daudi alilia. He was always a champion. A champion. Victor. When one comes to a level of cry, is when God touches something you love and like. Hello. May I tell you something? Yes. Not get out? Until he touches something you love. Let me tell you, you will cry more than like a baby. There is a count back home. Their bishop told the members, Yakwamba, Mutu Akifa. That's why he when I said, hallelujah, hallelujah, Mungu ametua, and ametua, amen. And it was so. And they went on, wakendele, he come on ametua. Iko mtu ameenda wanaenda pale wanashangilia wanashangilia wanasema haleluya haleluya ile inaisha. Siku moja Mungu akataka kunguza kile alikuwa anapenda sana. Unajua ilikuwa ni nini? Mke wake. Bwana sijui. Bishop alikuwa anapenda mke wake sana. Mungu akataka kujua basi. I want to test this man who's been teaching people not to cry. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe.
One, two, three, four. Last breath. You know, in our mother tongue, there is a way people cry. Pastor John, men don't shout. It's a way. Mago goi. Ilikuza liyanda. Haki jamani kifo ni uchumu. Na katona. So elders walikamwambia, Bishop, don't cry. There are things you can come for someone and they have never happened to you. Then when I was able to come to my boyfriend, when I'm here, I'm going, well, how would you get one of the treasure? Kuna ndugu amenilisha kwa dada, hallelujah. Alafu dada anamwambia, nilipokuwa ninaomba, network haikuuza, ulikuwa out of the company. Am I making sense? Now get it. Na unge kitu? Only kitu ambayo itakutoa uchungu ndio upone ikuliko. Daudi akasema katika Zaburi 30. Bwana nitalia usiku lakini asubuhi nitakula kicheko. That's why I sang the song, God is the giver. God is the blesser. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Praise the Lord. Wanaume wakali, mpendo wakali, mpaka ikafika mahali nguvu zikaisha. Wakaambia Daudi, sasa wewe ndio komanda kwenye medali, ulikuwa unajua hawa watu watakuja na watakuachilia, nao hata wewe pia utawafuata. But David encouraged himself in the Lord. Aliweza kujitia nguvu ndani ya Bwana. Na akamuuliza Mungu swali, Mungu, tumelia tumemaliza. Mpendo watu wengine mnalia hapa, Mungu aliwabariki kitambo lakini bado uko machozi. Paguza macho uone. Halo. Halo. Kuna watu wengine mlijiliwa kitambo. But still you are crying. Kuna dalili Mungu alikupatia. Utaki kufuata hiyo dalili. Let me tell you, there's some things God will never just give you mara moja pa. Anatoa tukaisha. Bwana sifiwe. Ni wewe ufuate hiyo sha. Yesu alipozaliwa, Biblia inasema kuna nyota ilitupwa. Sio? Nyota ilipotumwa, wale wasee wenye kujua ufahamu walijua hii nyota si ya kawaida. They followed the star. Until the star iliwapeleka mahali kulikuwa na good news. Mahali yote inaanzia, sio ndio mahali inamalizia. Naongea na mtu? Naongea na mtu? Mahali Mungu anasema, I will bless you, sio mahali baraka ipo. You have to walk. From where he has said, I shall bless you. Let me tell you, there is a walk. Mana katika ni barabara haujawa itembea. Kuna bridges lazima utazijenga kwa barabara. Kuna misitu utapita ndani. Ni wewe tu. Hata kama utatuelezea hakutaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yesterday, kuna kitu Mungu aliconfirmed. And this is why it is today morning I was crying. The cry of happiness. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Machozi ya furaha. I was in Kampala in 2005. With my fellow missionaries and friends. And they did something bad to me. Very bad. And I cry, I cry, I cry for agency. But God, instead of doing that, he brought a nice vision in the midst of the night. I saw the vision. Lipo kaskui bado nilikuwa na machungu. Nikamwambia Mungu, wacha kunidanganya. When things are repeated, mbele ya matunda ikiiva, hata unaenda kupanda miti, unatimizana tu kwa lepo na inaanguka. Hata ile unaanza kuokota kabla ifika kwa miti. Mana imeifu.
What is it you? I cried. And I told God, vindicate me. Instead of God vindicating me, he gave me a dream. Now he had a dream on impact, it was higher than the one we called me possess. Hello? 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 I met you. I met you. When I woke in the morning, your sequel, if one a week, Papa. You should tell my host that I'm going to do a good one. They come up here to that. Kunayano about Mungu ameniambia. Itafanya maneno matatu. Katika hiyo ni baona mbusu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia vile Bwana amesema. Fanya. Na nilifanya mambo mangapi? Matatu. Nikiwa na uchungu, nilitoka Kampala. Nikarudi Nairobi. Baada ya kurudi Nairobi, kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa ninaazimia kutekeleza. Hakuna kile ambacho kiliweza kutekeleza. Nilishushwa na nikavunjwa moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwaka wa 2001 Mungu akaanza kurudisha hiyo picha. Ikawa nikataa. I insisted. The dream. Tumu daba dream. Tuza kuna. But I insisted. Bwana asifiwe. But that kid changed my entire life. Mbaka na sana. Wana Yesu asifiwe. Wale walio nijua 2010 kwenda nyuma, na wale ambao walianza 2011 mbaka sana, they can tell the difference. God reminded me, do you remember this dream? Do you remember this vision? Tofauti ya vision na dream. Bwana asifiwe. Katika maono unaonyeshwa kitu vile kilivyo. Kwa mfano kama ni mchungaji Alice atakuja vile alivyo. Hauta mashini. Ndoto inakuja mfano wa kitu. Kwa mfano umeomba about prosperity. Badala Mungu kuonyesha pesa, anaweza kukuletea miti ya avocado. Na iko na matunda ya avocado imechomeka kinyume. Yoni kumanisha kwamba already you are in your destiny, lakini wakando zako zaima subiri tu zitaima. That's a dream. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. A dream needs an interpretation, but the vision, it is very clear. Haina masinauri clear. Kama ni mungu kareni anakuja tuwa mungu ukikotana na yeye unajua ni huyu mungu aliye. Iyo ni mwono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anakuonesha roho na ubiri kwa mataifa, to the nations, the time will come, itakuwa tu vile roho ulionyesha ukihubiri. Hakuna pale ujaanza tutabiri. That is a vision. A clear. Jana Mungu akanitendea kitu. Na nikaweza kufurahi because he affirmed my vision. Say amen. Amen. Say my amen. Amen. Say my amen. Amen. Nilimwomba Mungu nikamwambia Bwana, ninatamani sana mwaka huu uwe ni mwaka wa mambo makubwa na mambo tofauti. That's why I'm sharing you with you the overtaking anointing. Pema haijalishi ni wangapi walikutangulia. Haijalishi ni harusi gani ulisimamia wengine wakaolewa. Kile kinachojalisha ya kwako inatoka nyuma na inakuja katika umaridadi. Do you know when you are overtaking, you don't make mistakes in where they are anointing, because the anointing makes a way where there is no way. Hallelujah! They are overtaking anointing. Hallelujah! Wewe kama ni mwimbaji, usione wale saliwa na nara, you are coming. Bwana asifiwe. Today I'm so blessed, everybody was just coming to see. Even me was coming to see. But it's not even the rusuk. What is this doing? Taoni akamiwana Mungu, pursue, overtake, and you shall recover everything without failing.
kuwa na shukuru ya hali sema tunakaa tu tungojea kama ni maana kutoka mbinguni mpendo hakuna maana inatushuka tena maana ilisha whatever the devil has fallen from us we have to pursue the devil hallelujah we need to pursue the devil we need to overtake the devil and we need to recover everything that the devil has stolen from us from our families wapendo wacha niwaambie wengine tuko maskini siko penda kwetu it's because of our parents only need we need to recover what is lost wengine walikuwa walevi pesa yote ikaishia kwa ulevi then we need to recover that money in Jesus that's where your wealth is unless you recover it you will never be rich amen Bwana Yesu asifiwe amen Bwana Yesu asifiwe amen we need to go back to the fourth generation huko nyuma wewe ukae na baba na baba yako usikie historia ya maisha yao walikuwa ni watu something gani you are struggling today because maybe you don't know your family background if you understand your family background you can stand and start claiming that God is calling me from these people because my life is not for these people I am getting somewhere in abundance because these people see your bias need a spirit to come out Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho. Ukisha ikuja hiyo roho, hao watu sio baadhi wazo. They will come back and say, "Hallelujah, we have a son. We have a daughter. We have one of our own. Tuko na mmoja wetu, Mungu amemuinua. Tuko na mmoja wetu, Mungu ametenda. Kwa nini ulifanya kazi ya ziada?" Bwana asifiwe. Wengine mnaazimia kununua gari. Mpendo wacha nikwambie unless you break your family covenant. Labda watakwenda huko mnakuwa gari hautakaa naye because you have no power to possess hallelujah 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 my God you someone I'm talking to someone you need to realize to understand so that we can deal with these issues so that we can overtake unless we deal with family covenants we might not overtake what we want we might not see what we want Bwana Yesu asifiwe Overtaking anointing, God's Father, what is your spirit? Overtaking anointing, break the yoke of the enemy, according to Isaiah chapter number 10, verse 27. And it shall come to pass in that day that his burden shall be taken away from off thy shoulder, and his yoke from off thy neck, and the yoke shall be destroyed because of the anointing. What is your spirit? Kuna mizigo ambayo wewe umebeba. Kuna mizigo ambayo umebebeshwa. Kuna mizigo wabeba na wachawi waliweka juu yako. Mpendo itafichika tu wakati mafuta yanatembea juu yako. Ile iko overtake. Thanks to be the Lord. Last Sunday it was anointing service. Amen. That's the beginning. Tukatoka kutoka Adoram tuelekea wapi? Juda. And you know what the spirit of Judah means? Is to praise and to prevail. Unatoka nyuma na unakombe. Wakati Yakobo alikuwa anakufa akaweza kumbariki Juda akamwambia wewe utalinda ndugu zako na kati ya wewe mfanye mzazi wako hana tetemeka hana kumshauri shetani tetemeka shetani anataka kupenda kama shetani mwenyewe anaenda mbele za Mungu anapiga story Mungu anamuuliza shetani umetoka wapi? Anamwambia Saulo ndio atakwambia. Nimetoka kuzunguka huko na huko kule. Kote kote. Mungu anamuuliza. Na wakati mbona zunguka unaona kwa yupo? Anamwambia ah. Wewe unajigamba na hiyo kwa nini? Si unajua tu vile umefanya hivi, umembariki kila kitu kwa sawa. Na tena umzingira na ora moto. Mungu anamwambia hapana yupo ni wangu. Shetani anamwambia eh. Kwa nini unafikiria ni kule tu? Zunguze hiyo mali uone ile atakutoka. Mungu anamwambia shetani wewe enda lakini usiguze roho yake. Bwana sifiwe. Sasa leo hapa tetemeka. Wewe tetemeka cannot shake before you. Only the devil will shake through the world. Bwana Yesu asifiwe. Bwana sifiwe. Imagine to some. Imagine to some. Yesu akambiwa na shetani. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, badilisha hii jiwe iwe mkate na kuni. Yesu akambiwa na shetani. Mwanadamu hataishi kwa neno kwa mkate tu bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chake Mwenyezi Mungu. Shetani anajua, oh hey, this guy
understand this word. Akamwambia basi, kuja. Yesu akakataa. Shetani akampeleka akamwambia, sasa unajua nini imeandikwa? And it is true is written. Sisi si wongo, sasa unajua imeandikwa. Ya kwamba utakapojikwa malaika watakushikilia. Watakushikilia. Na atakwambia, kwa hiyo wewe nitupe kutoka hapo mpaka chini. Eza akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Hey, kisha akajua, oh, huyu ni Bwana Mungu wangu. Akamwambia, basi sasa wewe naona unaweza tajirika. Suinane tu ili upate kile kitu. Wewe mtu anasema atataka kutajirika within a day, aingie Illuminati, aingie Freemasons, aingie cults. Pendo wacha nikwambie, ile baraka ya kwanza ni uzima uliyoko nao na watoto na mume na mke uliye nao. Hiyo ndio baraka kubwa ya kwanza, familia yako. Hallelujah. Ndio sasa hao watoto ambao wamepatia, hiyo ndio taji yako. Kuna mmoja atatoka kuwa daktari. Kuna mmoja atakuwa wakili. Amen. Ile kitu natamani leo vitakuja kwako. Wewe umebarikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Can I see mothers in the house? If you have a child, shika tumbo lako. That's all you want. Oh. Shika tu tumbo. Sema tumbo langu limebarikiwa. Sema tumbo langu limebarikiwa. Na uzao wangu utakuwa kichwa na wala sio mkia. Sema amen. Shetani akajua ya kwamba huyu mwanaume anaelewa maandiko. Alipomaliza naye, shetani akachoka na kaenda. Unajua alimkuta alimngoja wapi? Kwenye sinagogi. Penye Yesu alikuwa amezoea kwenda kufundisha. Aliposoma tu maandiko ya kwamba Roho wa Bwana ako juu yangu. Nimetumwa nihubiri habari njema. Shetani akauliza wale wasee, "Hiyo si mwana wa Yusufu? Yule Selemani?" Wazee wengine wakamuuliza, Yesu, unajua nilikuwa nimepima kiti 40 days ago. Kimeisha?" Kilimani kwenye sema kaja nini? Alipita wapi? Yesu alifanya nini? Alipita wapi? Kumba msome Biblia. Wangapi wanasomanga tu Biblia hapa wewe tunasema tusome alafu mpaka sana. Sema tu kweli mbele ya Mungu. Inua mkono. Eh? Helaba tu. Shetani akijiona. Alafu mimi nasema anataka upako. The level of anointing you want, it depends on how you know the word. Yesu akaambia wanafunzi wake, Roho ninaye mtuma atawakumbusha lile neno lililo ndani mwenu. Si Roho atakuja kukuhubiria, lile neno limo ndani mwako ndio Roho atalitumia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa akaambia wanafunzi wake, mkinipenda mimi, if you love Jesus, eat the word. When you eat the word, Yesu akamwambia wanafunzi wake hivi, utakapokula hiyo neno kulitii, mimi na baba yangu tutakuja tukae kwako. Na tukisha kaa ndani mwako, tutatenda kazi. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa mhubiri mkubwa kama hauna neno. Na niposa watu wengi wameingia katika cult kwa sababu hawana neno na wanataka miujiza. The miracles will follow the word. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iposa Daudi alielewa lile neno, akaita Abneri akamwambia, "Hebu mtafute hii sura ya Mungu inasemaje?" Akamwambia, "Pursue and recover all. And overtaking anointing you need the word. In every situation you need to speak the word." Iposa wakati tunaomba, unakuta kwamba kuna watu wengine wanaomba very funny. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu anaombea uponyaji. Sema amen. Uponya? Wakati anaombea uponyaji, anasema Jehovah Jireh. Hiyo ni uponya? Jehovah Jireh is provision. Jehovah Rapha ni uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko pamoja? Unatumia neno kwa kitu kile kinafaa. Kwa wakati unafaa,
muujiza unatendeka. Imeandikwa, na unasema imeandikwa. Those who abide under the shadow of the Almighty, they shall never see evil. Shetani akisikia anakumbuka wao ndio anajua maandiko. Wale Yesu sifiwe. The level of your anointing, overtaking anointing, you need to know the word. Na niposa tuko na saburi 150, mwandishi aliye na saburi nyingi sana ni Daudi peke yake. Kwani alielewa neno. Wakati anaingia kiroho, ile neno linamwagika, anaanza kuimba. Wakati anaimba, ile maneno anayoyaimba anatumia aspa, anamwambia andika chini. Kinakorefu anamwambia andika chini. Niposa mpendwa, nataka nikwambie jioni mchana wa leo nikuchakini kuambia kwamba ujumbe wote mzuri Mungu anakupa, hata kama ni saa 6 usiku, amka chini andika hiyo maandiko. Itakusaidia siku zote. Bwana sifu. Bwana sifu. Nataka nikwambie kwamba soma Biblia hata kama uielewi, siku moja itakusaidia. Mimi kuna wakati nilisoma maandiko na sikuelewa. Bwana sifu. Na nikaenda mission Tanzania. I saw the scriptures displayed. Unajua kuna vitu vingine hapa haviwezi fanyika because Mungu hajaleta watu hapa. Ndiyo uweza sema roho atembei, nataka ni kuambia roho anatembea. You are receiving what is yours. But kuna mahali ambapo, kuna ujumbe dada yangu, Alice, ikitembei, don't need even to shout. Roho anatembea mwenyewe. Because, yale maandiko iliyo ndani mwako, inaanza kudemonstrate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wale ambao, wako na upako. Biblia inasema ya kwamba what are flourish, what are not. Those who have been planted in the house of the Lord, they shall flourish. Pastor John, hatujaandikiwa upako ya umasikini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na niamshie yule mwenye analala. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Psalms 92. Itasoma from Psalms 92. From verse 10. In a sema, but my horn shall thou exalt like the horn of a unicorn. I shall be anointed with fresh oil. My eye also shall see my desire on my enemies, and my ears shall hear my desire of the wicked that rise up against me. Against me. And I'm gonna say my quota. The righteous shall flourish like the palm tree. He shall grow like a cedar in Lebanon. Those that be planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. They shall still bring forth fruit in old age. They shall be fat and flourishing. To show that the Lord is upright, He is my rock, and there is no unrighteousness in Him. Praise the Lord. Wale ambao wamepandwa katika nyumba ya Bwana, wewe na mimi, Biblia inasema tutapewa mafuta mapya tuweze kunona, tuweze kupanuka. I want to proclaim in the name of Jesus Christ, whosoever has been planted in the house of the Lord, God gonna make you to be fat, to be flourishing, even in your old age. Produce. Don't run with age. Usifanye vitu kwa sababu wenzako wanafanya. Bwana sema. Usioe kwa sababu watu wanaoa. Olewa kwa sababu muda wa Bwana umefika. And you never regret. But if you do things because people are doing, you do things because the church is saying you have to do, please, let me tell you. Wakati utaangaika na kukeseka mkipigana cha kuolewa kitakuwa. Na utakuja kutuambia. Utakuja hapo umefuka pandei na pandei na pandei. Tutakuwa. Bwana sifiwe. Those who have been planted in that, ukiwa uko katika nyumba ya Bwana usiwe na haraka. Ujiza wako unakuja. Sema amen. Sema amen. Amen. You shall flourish. You shall be fruitful. Pastor John, tutanona. Vitabu itatokelezea. Na mimi ndio nirudisha kama ndani. Ikuwa itakuja Bwana. I don't know if you have stress. I don't know if you have stress.
Bwana asifiwe. Amen. Kuna kipindi niliona alikuwa na hema kama bata. Alafu nikaenda nyumbani, my cousin is wale yangu wakanipatia exercise dadalis. Huko kwetu tuna milima kwani. Nikamwambia watoto tupande gari ulipo akakataa. Akaniambia kuzo, acha tukuonyeshe kijiji. Na tunapitia wapi hapa tu tunafika. Hey, too good hours Alice. Ana sio muslimu. Nilisua tu kukaa chini na nichekelea. Baada nikafika mahali kwa bembeleza nikawanunulia soda. At least waendelee mbele. Nikawauliza si tutafute pastor kwa nadara. Sasa kwa nunulia soda akaniambia, "Ah, unajua tulikupitisha barabara mrefu." Bwana Yesu asifiwe. Those who are planted in the house of the Lord, they shall flourish. There's no age for you to flourish. Bwana asifiwe. Mary, mama Yesu, alizaa Yesu akiwa na 12 years. 12 years. The youngest mother in the Bible. Elizabeth, alizaa akiwa above 60. Are you seeing the difference? Unaona kwa tofauti? So the age, it is not a problem with God. Don't strain yourself. Unajua kanisa limekaa miaka mingi sana sijaona muujiza. Eh? Sijaona kitu fulani. Your time is coming. The child you've been given, it's a sio mtoto wa kawaida. It's not an ordinary child. Bwana asifiwe. Tena alikuwa anajigamba na watoto 10. Bwana asifiwe. Yeye alizaa watoto ngapi? You don't need two. Come on. Just one to make the difference. Hana akaza kamoja tu anaitwa Samuel. Samuel changed the history of the world. Mpaka na leo ni Samuel anafundisha. Bwana asifiwe. Amen. Wewe kujigamba acha wewe jigamba. Dada ni kazi. Upate mshahara mzuri tu kwa Joshua. God will lift you up. Mungu atakubariki. Amen. Bwana asifiwe. Yes, badala waandike wewe ndio unaandika. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Wacha hii mambo ya kutendeka kama mtu wewe umeokoka kwa sababu leo hauna choo, ni kama unakaa desperate, ni kama unaenda kufa. As a child of God, you need to walk majestically. Wacha mambo. Jana wapendwa, nilikuwa nahubiria watu klasi yetu sana. Aki mii pekea unikuwa sika ngani. Naona kile gari nipepo nani? Kile nchi wongu. Aki yo gari ya chini sana. Sana. And when I was speaking to this people, nikiwaangalia hivi. Nadalis. Sema wacha Mungu aitwe Mungu. Wapendwa. Kuhubiri si sarakasi, kazi tunaifanya si sarakasi. Kuna mahali Mungu atakuweka. Ujiangalie na ulie machozi ya furaha. Maana anakuweka kiwango kingine tofauti. Amen. Na kiwango kisicho cha kawaida. Amen. The overtaking anointing. Bwana asifiwe. Mahali nilikuwa nimetengenezewa, imagine kukula. Walitengeneza kibao kingine dada Alice. Aishi ni kwa mbetu wende. Kuku karibu tatu. Juzi likuwa kwa hiyo. Ati mimi pende. Yani mbaka nikashipa kabla ya kukula. Nikaombea madhali. Mutako niko nafuki kutu alikia kwa chakula. Yani unakoroga unakorosa unashiro na chakula. Gani? Wati gani? Na zote darani zimeweka kwa meza hapo. Hapo. Mbaka nikauliza mungu swali. Yani yu mimi. Hii yote mimi. Na tuko ni moja tu. Nilikula tu pisi mingi kawambia nimeshinda Mungu wabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kuna vitu ambavyo huwezi elewa leo. Vile vinaelewa katika ulimwengu wa roho. Every proclamation we make, it doesn't go in the air. Kila jambo tunalolikiri na kulitabiri, haliendi bure, kuna siku litafanya kazi. Bwana asifiwe. Tulikwambia mpendwa, utaendesha niliwaambia wapendwa, Pajero tuendeshe mbinguni ni hapa hapa. Pastor, Pajero tunaendesha wapi? Hapa hapa. Hama wapi? Hapa hapa. Helikopta wapi? Hapa hapa. Mbinguni ni farasi. Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Manyumba ya za mbinguni ni dhahabu. Yale mawe yanaitwa jasper na sardis inatugojea huko. Leo hii unaweza kosa dhahabu, lakini kule tunapokwenda barabara ni dhahabu. Huko hutaki watu wangeta. Maana waizi huko wataingia. Haleluya. Mombasa peke yake ndio wezi nyang'anya mtu gold, utarudisha wewe mwenyewe bila kutaka. Bwana asifiwe. The overtaking anointing open doors and make ways straight. Wakati uko na mafuta ya ku overtake, barabara zote katika maisha yako zilizoharibika Mungu anayosha. Malango ya chuma na malango ya shaba yote Mungu anayatengeneza yanakuwa ni mahali ambapo unapita mpaka watu wanakushangaa. Na unajua Mungu anakupeleka wapi? Anakupeleka katika hazina iliyojificha. Hallelujah. Let me tell you one thing. My sister emphasizes this thing. There are some lessons you need to break in. And there's another thing to break through. And then after the breakthrough, there's another thing to possess. Hello. Hello. See, come on, you make sense. Kuna mtu amenielewa? Kuna kitu kimoja cha ku break in. Yani umevunja ukaingia ndani. Bible say, pursue, overtake, and recover all without sin. Yani sasa unakamata, unanyita. Haitatoka kwa mikono yako. Hata ukiwacha hapo hakuna mtu ataiba. Maana inakuja na security. Bwana Yesu asifiwe. Sio gari ya kwamba lazima uweke ala. Hata kama ya jirani inalia unaanguka kuelekesha kuchungulia. Ni ya kwako au si ya kwako? Ah, hata hiyo kiwacha hapo nobody will steal that again. Because it has come with its own security. The power of possession. That's why you see many rich people, they employ people, they trust them with the money, and they don't care. True or false? True or false? Mungu anaweka mabilioni ya pesa mahali na anaandika mali ya nakaa nyama. Heka zeka tu kutumiwa message. Na hakuna siku mali ya nafikiria kuiba hiyo pesa. Na imagine they are making billions of money for this someone and it's not even in the office. Lakini wewe ile nia umepewa. Nia. Hey, nia umepewa. Hata kama ile kakogole umezindua. Ndama kamia kataisha tu. Unaona mahindi. Kuna Mungu akupatia. Hata kasoro. Ndio. Unakuta jamaa amepata kaondoza. Anapiga maisha yako hivi. Anaona hivi kitu tu hata mia kakota. I am finished. Amadali ya kule sukuma. Pendo wewe sio mbuzi. Na kutabiria in Jesus name. Noah alipoweka madhabahu na akatolea Mungu kafara ya nyama, Mungu akamwambia Noah, kutoka leo na mkule nyama mpaka mshibe. Sio kununua nyama kwota na kuweka sukuma ya shilingi 100. Unafanya kidole hivi nyama haipatikani. Lakini hilali ni nyama. I prophesy in the name of Jesus. God will provide, and you shall eat until you are satisfied. Back and back. Hallelujah. Hallelujah. Wakati Mungu anaenda mbele zako. Isaiah 45 verse 1, almost 2. Thus says the Lord, who is anointed to Cyrus, whose right hand I have holded to subdue nations before him, and I will loose the legs of kings to open the road before him. The level gates and the gates shall not be shut. Na kutangazia katika jina la Yesu. Milango yako ya kazi iliyokuwa imefungwa. Milango ya promotion. Milango ya kuzaa. Katika jina la Yesu imefunguliwa. Nina kutangazia katika jina la Yesu. Chochote kile ambacho umekuwa ukihangaika. You are going to recover. You are going to possess. You are going to own it in the name of Jesus Christ. Because we are operating in overtaking anointing.
to see Mungu's ile pastor alisema. When we are that in the house of God, Mungu anaachilia laana. Ukisoma hiyo sana katika mambo ya Hagai, huko utakuta mnavuna nini? Mnaweka kwa mfuko, lakini unasikia baridi. Mkifika kwa nyumba ile mmeshikilia, pia inaipepeta. Kwa nini? Ni kwa sababu nyumba yangu mmeiacha ukiwa. Financial brother, if you want to enjoy financial brother, be faithful in tithing. And that one I can give you life example. See story, see hadithi. Mpendo ukitaka kuona fedha juu ya Mungu, uone Mungu akikuonekani, akikutembelea, uonane juu ya pesa tunaingia na pesa ya adabu. Be faithful in tithing. Hello? Naongea na mtu? Ukitaka kuona biashara yako inanawiri, bila kung'ang'ana na makastomas, wao wanakuletea kazi mpaka unachanganyikiwa. Be faithful in tithing. Na utaanza na kile kichache chenye uko nacho. Mpendwa, ukiwa mwaminifu kwa shilingi 100, Mungu atakuwa mwaminifu kukupa 1,000. Na ukiwa mwaminifu kwa shilingi 1,000, wapendwa, Mungu atakuamini na 100,000. Na wakati utakuwa mwaminifu na 100,000, Mungu atakuwa mwaminifu akupatie 500,000. Na wakati utakuwa mwaminifu kwa 500,000, mpendwa, una clock to be a millionaire. Bwana asifiwe. Maisha ni somo. I myself, one day, I clocked to be a millionaire. My first account, nilifungua nyingi, dada Alice, kusustain your account ilikuwa ngumu. Nina tuma zinakuwa blocked, but kuna siku, One day, April 15th, the year 2013, 9 in the morning, a chilly morning, I walked in a bank with only 50 shillings in my bank here, bus fare. But I walked out on my bank account. If you were saying, Dakika hiyo, niko nimekaa pale, nikaambiwa, man of God, yes, I'm going to transfer this amount to your account, but how much do you want cash? Saa hiyo nilikuwa na madeni, nikapiga mahesabu haraka, kaambia keshia, I'll part with the 100,000. So the rest in transaction account is, I came from the bank, 100,000 here kwa koti, hiyo koti ni upas wili ngini ni kibiri hapa. Bwana sifiwe. Smiley, kasongo kiplan, I bought something that always it reminds me of what the Lord can do. It can be done too. Some of the money bought these equipments. Some of the money took me back to school. Some of the money I bought what I decided. So when I'm talking reality. What is the view? Now I wish you have. You're in the first one. I'm waiting the first two. Very soon. I remember when I finished the crusade that the Okachi siku ya kwanza. Ndugu Shadrack aliniuliza swali. Pasi unaenda kama upi? Ndugu Shadrack, very soon. Very soon. I'll come here one day speaking. A brand new car.
kupitia kwa jam inaanza kayuni niwaambie kuna gari sana nilibebwa na makali kufurahia usikii pump ya unasikia kidogo I kwa ni mzuri wale yasasiviwe tukicheka kutoka kwa maskini. If you want to enjoy the abundance, panga kwa nataka tuwe kwa maskini kasha tumone 24/7 panga. But how many of us want to enjoy the abundance? How many of us? You shall call of his will. If you want to enjoy the abundance, praise the Lord. Just be faithful with the little money God gives you. He will open the door and link you to another person. What is it for you? The day I got this link, see what affair, I went to see a friend of mine to come get away because I had to trek. By that time, I was living in Laboratory. Oh, okay, whatever. Wakati huo ambapo nilikutana na mjiza wangu, sikuwa hata na bus fare ya kunitoa kwa nyumba kwenda mahali ambapo niko ndio. Wale ambao mnaelewa kule Laboratory, nitoka Laboratory corner mguu nikitembea mpaka South Sea. Kwa hivyo inamaanisha ilikuwa nitakana nifike saa 3, nilibidi niamke saa 10. Because kwa mguu hiyo ni masaa 3. Na siku ingine mjini ilibidi nikatakate shortcuts ndio nifike mapema. Ile boma ama hiyo nyumba nilipoingia, niliwaambia kuna mahali nimepigiwa simu inahitajika kwa haraka sana na ninaomba bus fare. Baba wa nyumba alisimama na kaniangalia na kaniambia kijana yeye, nafikiria 200 itakutosha. Nikamwambia hata 200 ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia. Hata 200 ni mingi. Hata kama itakutosha. Bora nifike. Yule mzee alinipa 200 nikapanda gari. Nilikuwa nafikiria nitaenda nirudi. Nikaambia pasa leo umefika harudi. Ile shughuli ilikuwa lazima ifanyike kesho. And that was the connection of my miracle. Mpendwa, sio na dhati kwa yule aliyokuwa kutoroka. Ujui Mungu atakurejea nani leo kwa ajili ya muujiza wako. Naongea na mtu. Usiingie kwa nyumba ya Mungu ukiwa na mpangilio. Mimi nilikuwa nimejua hiyo mia ni kunifikisha na kunirudisha, nikaambiwa hakuna mahali unaenda. Na sasa hivi kwa nimevaa kashati kamoja, sina sweta, sina nini, hata tai iko hakuna. Nikajaribu kutafuta tai haikupatikana. But I stood. Usimamo, Mungu alibarisha kila kitu. Pendo, nataka nikutie moyo. Wewe hukuzaliwa maskini. Wewe ulizaliwa tajiri. Hukuzaliwa omba omba. Wewe ulizaliwa uwe navyo tele na upewe wengine. Wewe ni baraka. You are a blessing to someone. Wewe ni baraka kwa mtu. You need to be a blessing. Lakini kwa sababu umejikalisha, unaona kwamba umerudisha mkono ndani. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa vigumu Mungu kukupatia pia. Hivi karibuni mtaanza kuona marafiki zako wakikuja hapa. Hivi karibuni. Hapo nje paki itakosekana. Hello. Are we together? Wengine wenu ni karibuni mtapata kazi. Because when we are dealing with the top guys, you having hotels, companies, it's not easy. Mwambia kuna watu watatu nichukulie. Na watu watapata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu. Kuna mtu anawajua. Upako unatengeneza njia mahali kuna nini? Na inafungua marango. Na unapoingia kwa yale marango hautoki bure. You possess. Kuna kitu moja Mungu aliniambia, popote utakapokwenda miguu yako ikikanyaga sitatoka bure. And it is true. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Popote. Iwe ni wapi? Popote nasimama miguu yangu ilisimama tu. Na sina tafuta wapi watanitafuta wengine. Jana kama ni condas nilipewa upendo ni nyingi. Very soon itakuwa tofauti. Nataka nikutie moyo. Ikuambia kwamba shida unayopitia leo Daudi aliipitia.
na hapo bwana hapo alipaswa ingia kwa maombi. Bwana asifiwe. Hiyo na mwisho, ingia kwa maombi na nyosha mkono wako. Hatikuambii hivi, watch let me be frank to you. Sikuambii hivi utoe acha unipendekeze. Whether you provide or don't provide, already God has provided. Nimetembea na matajiri wakakataa kuchota, sasa hivi wanaingia. God provided. Bwana asifiwe.